Aje wasei, ni poka hapa. Na leo niko na a guest, msani ya natu player. Instruments, atujoi kwa na instruments kwa freestyle with poka. Lakini leo Kenny G. Salimia na Kenny G. Sante sana. Nashukuru sana, naitwa Kenny G. Na play Kenyan traditional instruments. Hapa na nimehold instruments zinatoka from coast. Zinaitwa chivoti. Na pia na play drums, na pia na play strings. Okay. About to have a live performance over here. It's about to be lit, sindio? Kabisa. Unatumaliza na ngoma gani? Sisi ni warembo, tunataka ngoma ya mapenzi. Ngoma ya mapenzi hiko kabisa. Pia nime record some tracks. But ngoma ya mapenzi hapa nime feel, wacha nicheze na pipe. Hey. Lakini the original is this chivoti. It's a bamboo. Wacha ni try ka kitu kadogo. Kenny G, akona mziki mpya, pia kuna inaitwa harusi tunayo hatuna. We have not. Una mpenda, usikate kufanya kawedu. Ndoa mpiyo. Na pia kuna Mr. Officer, thank you so much. Kabisa. Ni poka.